Something. Let me tell you something. Ufala and your Staki. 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 Yo, Staki Ufala, Buddha Staki Ufala. Na kinda mali do mob na imeparara. Sivute denje na reverse call apana. Na kwanza kasi busy oni katu namba tana. I need a favor yo Ufala no sir. Si usakevera kwani upendi pesa. Ka upendi Ufala basi put your hands up. Kidole chakati inende maheta. What's up GB ndo sorole status. Landia na kubip kujalipa keja. Block and delete kwanza pale Twitter. Kila mblaina na mrazi kuniona stay far. Fool me once we ni janjes. Fool me twice nijipate. Tusipimane tuheshimiane. Wele tofala tuko sana. Sizi kuwa good boy for